Ebwana, leo nataka nieleze something. Ushawahi kwenda unanunua laptop, au unanunua monitor, unanunua simu, unanunua iPad, lakini unasikia kitu kinaitwa refresh rate. Most matech content au watu ambao wanafanya unboxing wanapenda sana kuzungumzia hicho kitu kinaitwa refresh rate. Bwana akwambia bwana, this guy ina refresh rate ya 60 Hz, yani 90 Hz, 120 Hz, 144. Hasa maana ya refresh rate ni nini? Hata Snash TZ au kwa jina lingine anajiita Tech Mswahili anapenda sana kuzungumzia maana ya refresh rate. So refresh rate ni nini? Refresh rate ni ile ability ya display yako ku display images au kuonyesha picha ndani ya sekunde moja. Kwa mtu ukisikia display inasema 60 Hz, maana yake inaweza ku display au ku change image, kuonyesha image 60 ndani ya nini? Ndani ya sekunde moja. Yani inaweza kujirefresh mara 60 kuonyesha image tofauti 60 ndani ya sekunde moja. Hiyo ndio maana ya refresh rate. Sasa refresh rate inakuwa inasaidia nini? Wakuta, let's say kama wewe ni gaming, unapenda sana kutumia gaming au kucheza magame. Unakuta once unacheza zile game, kuna ile na ile movement ambazo zinatokea rapidly kwenye game yako. Kwa hiyo kama mtu anatumia kioo ambacho refresh rate yake ni ndogo, let's say 60 au 90, hatopata gaming experience kama yule ambaye anatumia kioo 120 au 144. Ataona anapata ile lagging au ukiwa kuna transfer kutoka yani image moja kwenda image nyingine kwenye ile movement anayoifanya during gaming experience yake. Ataona kuna lagging au kuna blur fulani inatokea. That's what called refresh rate. Mtu anaweza kawa na PC ina RAM kubwa, ina processor kubwa, lakini anacheza game anakuta kuna stack. Labda game la mpira, anakuta anapiga mpira na stack kidogo na delay ndio inaonyesha baadaye. Ile yote ndio inaitwa kioo display refresh rate. So jinsi gani unaweza kugundua refresh rate ya kifaa chako, monitor ni simu yako au ni PC yako? Just nenda kwenye website yako, ni Chrome, Safari, type testufr.com/refresh rate. Ukiingia pale automatically itasynchronize, itakutajia refresh rate ya kio chako. Utafanya kwa moja na kio chako kinaweza kukubali video ambayo imerekodiwa kwa frames per second ngapi, pia itaonyesha pale. So kwa mtumiaji wa simu, refresh rate unaweza ukasema kwa muda mwingine ni ile pia hali unavyo scroll kwenye mtandao, when you are scrolling, ukiwa na lagging, ile lagging ndo inaelezea refresh rate. Mtu mwenye simu yenye refresh rate nzuri, ile lagging inakuwa haipo compared na yule mtu mwenye refresh rate nzuri. Kwa ukubwa wa refresh rate unapanda kwa namba. The higher the refresh rate, manake the smoother the display itakuwa ina uwezo wa kudisplay vitu mtu akiwa anaitumia. So don't forget to like, share and subscribe on our page. Pamoja na karibuni sana Tech with Daton. Peace.